Ebana, mambo vipi? Leo tuko tunamwangalizia winga mpya wa klabu ya Simba, Aubin Karmo, ambaye ni raia wa Ivory Coast. Amezaliwa mwaka 1996, ana miaka 27 mpaka sasa hivi. Ni mchezaji ambaye amepita katika klabu ya ASEC Mimosas kwa nyakati mbili tofauti. 2015-16 alipita ASEC Mimosas, baadaye akaenda katika klabu ya African Sports. 2017-18, 2019-20 akaenda San Pedro kwa mkopo. Then 2021-22 akarejea ASEC Mimosas. Sasa tunadili na msimu 2021-2022 ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Kuanzia 2021 mpaka 2023 amecheza mchezo 28, amefunga magoli 6 na ametoa assist 2 tu. Huyo ndo Aubin Karmo. Na katika akiwa na jezi ASEC Mimosas katika ligi ya nyumbani katika msimu huu amefunga magoli 4 katika michezo 10. Katika ligi ASEC Mimosas msimu huu amefunga magoli 6 katika michezo 25, akitoa assist 6 tu. Katika mashindano ya CAF Confederation Cup msimu huu amefunga magoli 4 katika michezo 10. Huyu ni Aubin Karmo ambaye anaanza katika eneo la kushoto. Anahudumu katika mguu wa kushoto mara nyingi zaidi na amekuwa ni hatari sana akitumia mguu wake wa kushoto. Wana Simba, huyu ni Aubin Karmo ambaye analeta kwenu. Endelea kukaa nasi, mimi ni Kelvin Robson kama nilivyokuambia. Na baadaye tutakuja na tetesi kuhusu Martin Zegel. Nini ambacho wananchi wamekiona kwake? Fabrice Luamba Ngoma pia, klabu ya Simba wamefanya comeback kuhusu mchezaji huyo. Endelea kubaki nasi, usahau kusubscribe channel yetu. Asanteni sana.